na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo tunaenda kuona vitu viwili vitakavyo kushangaza sana. Two amazing scenario. Number 1 ni hii hapa, ambapo katika jimbo la Khmer nchini Cambodia unakutana na watu wanaofanya mapishi ya vyakula kwa kutumia vyombo vya kupikia, yani sufuria na mabeseni na makalai yaliyotengenezwa kwa miti ya mianzi. Bamboo made cooking material, bamboo made cooking tools. Kwa hapa unakutana na vitu ambavyo ni bamboo made cooking tools. Sufuria, sijui mabeseni na vitu kama vinavyotumika kupika, vilivyoundwa kwa mmea wa mwanzi. Unakutana na mwanadada hapo ambaye anafanya mapishi na vyombo vya aina hiyo, na sio tu ile beseni yenyewe ile, hapana, mpaka ile top cover, mfuniko wake pia ni bamboo made. Mwanadada anapika chakula chake hapo na anaonja kidogo kuona ladha yake inakuwaje, na unaweza kuona anaonja, na baada ya kuonja anatabasamu kuashiria kwamba ni kitamu, delicious. Ni kitu cha kawaida sana katika nchi na jimbo linalotunza utamaduni kama Khmer, Cambodia. Huku kwetu tumezoea kukuta sahani za miti kwenye mahoteli makubwa, lakini nje ya hapo tunakutana na vyuma, plastiki, mfupa. Lakini kwenye mahoteli wanakutunza kidogo asili, basi unakutana na vitu kama hivyo. Lakini kwa nchi ya Cambodia ndiyo maisha. This is life in Cambodia, Khmer. Kisha second event, unakutana na young boys, vijana wadogo wanaokula buibui. Young boys are eating spider. They find it, they cook it and they eat fried spider. Fried spiders are eaten. Hawa vijana wanampaka blog yao ambao wanaongelea vyakula vya ajabu ambao vijana wako wanakula, na ni vyakula ambavyo kwao ni vya kawaida sana. Very common food in Khmer. Sasa tizama hapa, young boys hawa hapa wako wanatoka kutafuta chakula yao. Hapo wametoka kutafuta chakula, na the last one is carrying a bottle full of spiders. Huyo hapo wa mwisho amebeba hiyo chupa, ndani imewekwa buibui, spiders. Wanaelekea nyumbani, kisha utaenda kushuhudia namna wanavyowaandaa. Itakufurahisha. Kwanza wanawatia katika chombo kilichojaa maji. Unaweza kuona wanawaosha na kuwaondoa baadhi ya miba ambayo wao wanaamini ina sumu. Utaweza kuona wanavyowaosha, na kisha unaona hapo wakiwaondoa baadhi ya miba ambayo wao wanaamini ni miba yenye sumu, na kwamba baada ya kuondolewa miba hiyo, hawa spider watakuwa ni hawana sumu tena. Unaweza kuona ni vijana wadogo kabisa, very little young boys. Wanawaosha, wanawatoa miba yenye sumu. Unaweza kuona. Baada ya hapo wanawachanganya na viungo mbalimbali wanavyovijua wao, lakini inaashiria kwamba ni tangawizi iliyosagwa. Baada ya kuwachanganya na viungo ambavyo ni unga wa tangawizi ili kuwalainisha, nadhani unaweza kuona si kana kwamba tayari wanaanza kuwala, bali wanaanza hiyo ni hatua katika kuandaa, kwa sababu wanatakiwa wawe fried, wakaangwe kwa mafuta. Sasa shuhudia vijana wakiweka katika mafuta hawa buibui
spiders. Wanakuwa fried, wanakaangwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mseto unakuwa ni fried spiders, na dada yao yuko pale anayekimbia kamera. Lakini vijana hawa kama kawaida wako kikazi, hawana muda, wako kikazi. Fried spiders. Hawa buibui au spiders huwa wanavimba wanapoiva. Unaweza kujiuliza, wameanza kuwa kama wakubwa, wanavimba wanavyoiva. Kwa hiyo ni kama wamevimba, wameexpand, wamevimba. Wamekuwa swollen. Sasa tizama, vijana wanaendelea kuwatengeneza, kisha watawa mix na mambo mazuri, kisha wataanza kuwala, yani kama wanatania, alafu kumbe wako serious. Sasa hapa wanawa mix na mambo mazuri, pilipili zinaongezwa hapo, lakini pia naona majani ya vitunguu, onions, lakini pilipili na pipa unaweza kuona wameongeza hapo, ili mambo yawe matamu, kuipata ladha kamili ya buibui yenye utamu unaotakiwa. Naona wameamua kuweka pilipili, lakini pia majani ya vitunguu. Sijajua kwa nini hawajaweka kitunguu kamili bali majani. Wanajua wao, na sijajua kwa nini pilipili hawajaikata, wameweka ikiwa mzima mzima. Wao wanajua. Angalia sahani zao. Unaweza kuona banana branch, majani ya mgomba yanakuwa ndiyo sahani, yamekuwa kama ndio plate. Kisha time has came. Hapa sasa ni muda ambao vijana wanapiga msosi. Tizama wanavyocheka, tizama wanavyotabasamu, tizama walivyo na furaha. Yani ni kama wewe ukiwa unapiga wali kuku hivyo, unavyoenjoy na kufurahia, ndio vijana wanavyokula na kuenjoy. Wakati ukiendelea kuwatizama vijana wanavyoenjoy kula kile kitu ambacho nafsi zao zinapenda kama hivyo, nikukumbushe, usisahau mwisho wa video kutuachia maoni kuhusu tukio la kwanza la mapishi kwa kutumia vyombo vilivyotengenezwa kwa mianzi, lakini pia kutuachia maoni kuhusu tukio la pili ambapo ni vijana wanaokula buibui. Lakini pia usisahau kugonga like katika video hii na pia kusubscribe hapa chini. Don't forget to comment about these two events. Bamboo made cooking tools, and these young boys were eating spiders in Khmer, Cambodia. And don't forget to like and subscribe at Jenafa TV if not. Welcome.